Guo kwetigarete meri na nambere ya githurano kinene gutabanio bururi-ini mwaka ukite. Atongoria a ciama na ngwataniro itiganite cia kiuteti ni mathiite nambere na mihang'o ya kumatha unyiti mbaru wa muingi kuma icigo itiganite cia bururi. Niguo kugia na mweke mwega wa gukaiyukia uhotani githurano-ini kia mwaka ukite. Thengia wa atongoria ngwataniro-ini ya OKA makoretwo mang'etheirwo ni ciũria ciĩgiĩ nũũ makanyita mbaru kũrirũkia bendera ya ngwataniro ya githurano-ini kĩa mwaka ũkĩte. Nĩguo kũng'ethanĩra na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa wanĩrĩire gũkarũgama na kĩama kĩa UDA. Ũndũ ũmwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũtanyĩtwo gũkanĩrĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkarũgama kiumia gĩũkĩte. Watu wasiwe na wasiwasi. Na mkumbuke kwamba hata Kibaki mwaka wa 2002 ilikuwa muda tu wa miezi mitatu. Yes, nakumbuka ulifanya September. December na ndio wakatangaza Kibaki ndio atashika bendera. Na hatimaye Kibaki akashika na akashinda uchaguzi huo. Kwa hivyo kuna wakati. Kwa hivyo sisi tunaweka mikakati. Tuko katika hiyo kuna vikundi ambavyo vinafanya kazi vya manifesto na kushauriana kwa kila njia. Kwa hivyo sisi hatuoni hiyo haraka wengine mko nayo kusema tangazeni mgombea kiti nani atabeba bendera, hiyo ni kama kubainisha kama kuna takshishi yote. Mtogoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na Luna wa Gideon Moi wa Kanu na Moses Wetangula wa Ford Kenya ni marikiti kuhitukio ni shema shauka huranira utogoria wa bururi mwaka ukite. Guko makihinyiriria mari na ihinda riganu gutabania miario gatagati kaona atongoria angi mbere ya gukinyanira itua ria nuu makanyita mbaru githurano-ini. Tunataka Wakenya wafahamu kwa mfano pia tunazungumza na Mount Kenya Unity Forum. Kwa hivyo majadilio kama haya ni lazima tuyapeleke kwa njia ya kitaratibu ili hatimaye wakati tutakuwa tuko tayari sasa kwa kuzindua yale ambayo tumeyapanga kwa Wakenya, tutayazindua kama yamepangika vizuri. Subirini, twajua ambayo tunataka kuyafanya na tunaenda step by step. Kwanza kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba umoja wetu ni timamu. Ehe, na hakuna anayeweza kubanduka kwa mambo haya. Gukwerea ya makihinyiriria kioneki gia guthingatithia urumwe wao nginya githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Ciũria ciĩgiĩ mwerekera na mũrũgamo wao harĩ gũkarũgamia mũhũranĩri ũyũ president ithiĩte na mbere kũmacũngĩrĩria kwahukana. Guku nginya gũkĩrĩkana kũrĩ na amwe gatagatĩ-inĩ kao makoretwo marĩ na cioneki cia gũthamĩra kambĩ-inĩ ya William Ruto na angĩ kambĩ-inĩ ya Odinga. Tuna wakati na tunatumia wakati wetu jinsi vizuri jinsi ambavyo tunavyoweza. Kwa hivyo election fever inakuja. Lakini sisi hapa kama viongozi wa OKA tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo tumesema kwamba kuna utaratibu ambao tunafuata, na huo utaratibu kile deadline ambao tunachunga tu ni deadline ya IBC. Na sasa haya mengine hiyo ni election fever ambayo inakumba watu. Shegi ya kamete ya ithurano na meheka IEBC Mudavadi ya hinyere ili atongoria kwa kuingirira kamete ino. Na makiri ya kumehe mwege mwege wa kuharari ya githurano kinene ya rekion na kinegi ya kukinyaneri ya githurano kire na uma na waragania. Ipewe pesa za kutosha kupitia kwa mipangilio ya serikali na wapewe nafasi yao kujipanga vilivyo ili uchaguzi ambao utakuweko mwaka wa 2022 uwe uchaguzi ambao utaaminika kwa Wakenya na utaaminika katika nchi za kimataifa. Giripotera Kameme TV, jitagomora wagunyana.